Ndiyo, ameniita hapo ndo nataka niende kwake sasa hivi. Wewe hebu sikiliza. Naomba unisikilize. Unakwenda kwa headmaster, kuna kitu chochote ambacho mliongea kwamba mtakifanya muda huu? Hapana Datumi. Sema amenipigia simu, ameniambia kwamba niweze kwenda, alafu nikifika atanieleza ni kitu gani ambacho alichoniitia. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize Kagiso. Kuna mambo ambayo mimi sielewi vizuri. Lakini nenda, lakini kuwa makini sana na headmaster, na ukimaliza uje kule room, kuna kitu nataka nikwambie. Sawa. Ngoja niwahi basi asije akaona ni ninadharau. Sawa, lakini nimekwambia ukitoka kule naomba uje kule room. Kuna vitu tuongee kwanza. Sawa. Kagiso alitoka pale, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya headmaster. Alipofika katika ofisi ile ya headmaster kwake alikuwa ni ameona kitu cha maana sana. Headmaster alikuwa amezidi kujawa na tamaa dhidi ya mwanamke huyu, mwanadada, mwanafunzi wake Kagiso. Mwanamke ambaye alikuwa anatikisa kwa uzuri na urembo wa kuvutia sana pale katika shule ya Beauty Zambezi High School. Headmaster huyu ambaye alionyesha kujawa na tamaa, alikuwa pamoja na kwamba alikuwa na tamaa nyingi sana, lakini alikuwa amejawa na uoga pia. Alikuwa anashindwa ni njia gani ya moja kwa moja ya kuweza kumtokea mwanadada Kagiso. Alikuwa hajui kabisa kwamba atokeje. Unajua kama ambavyo unavyofahamu, mwanaume yeyote lazima awe na mashaka sana kutokea mwanamke ambaye haonyeshi hisia zozote zile. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa hapa kwa mwanadada Kagiso. Kagiso alikuwa ni mwanamke ambaye bado alikuwa hajaanza kufanya mambo yoyote ya mahusiano ya mapenzi. Kwa hivyo akili yake mara nyingi ilikuwa inakaa kimashaka. Alikuwa ni mtu ambaye angekana watu, hasa watu wazima, alikuwa anaweka heshima kubwa kwa 100%. Sasa upande wa headmaster naye alikuwa anawaza kwamba anawezaje kumwingilia huyu. Huwezi amini bana msikilizaji. Pamoja na kwamba Kagiso aliingia katika ofisi ya headmaster akawa amejawa sana na tamaa, lakini alishindwa bado kufunguka moja kwa moja ni kitu gani ambacho alichokuwa anakitaka kwa mwanadada Kagiso. Zaidi sana alisha kumshikashika kwenye mikono yote miwili na kwanza kujifanya kumwelekeza maneno mawili matatu, mambo ambayo hata sio mambo ambayo aliyokuwa ametarajia kumwambia. Headmaster tunaweza tukasema kwamba alikuwa ni domo zege, lakini msikilizaji wewe lione tu hivi. Usije ukaomba kabisa kuanza kumtokea mwanamke ambaye hajawahi kujihusisha na mapenzi. Na ndio maana mara nyingi watu walio wengi, wanaume wengi wanatumia njia ya kutumia nguvu tu. Yaani kwa sababu wenye kubembeleza mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mtu anaamua ili aweze kupita, basi inabidi atumie tu nguvu za hapa na pale ili aweze kukamilisha lengo lake. Kwa upande wa headmaster mambo yalikuwa ni tofauti. Asingeweza kutumia nguvu kwa sababu pia alikuwa anaipenda ajira yake. Na kama unavyofahamu, ikitokea tu kwamba angetoka na mwanafunzi na ikafahamika, mambo yalikuwa ni hatari zaidi. Si kuachishwa tu kazi, lakini pia vile jela ilikuwa inamhusu. Headmaster alikaa pale na kuongea maneno ya hapa na pale, japokuwa moyo wake wote ulikuwa unamhitaji mwanadada Kagiso, lakini alishindwa kufunguka. Baada ya dakika kadhaa, mwanadada Kagiso aliruhusiwa kutoka pale. Wakati anatoka, headmaster alizidi kumtazama Kagiso. Tamaa zilikuwa zinazidi kumjaa, hasa jinsi ambavyo Kagiso alikuwa amevaa vizuri na kupendeza. Maongo yake yalikuwa yamejiachia vizuri sana. Huwezi ukaamini kama alikuwa ni mwanafunzi. Mwondoko wake wa madaha kabisa ulimwacha headmaster akiwa na meza mate, huku akiwa anaangalia ni njia gani sahihi ambayo atakayoitumia. Lakini kama kawaida bwana, mwanaume bwana hawezi kushindwa bwana. Siku zote mwanaume anatamani sana kwamba atatumia njia yoyote ile ili aweze kumnasa mtu anayemtaka. Headmaster akili ilimjia, akakumbuka kwamba mwanadada Kagiso alishamweleza kwamba yeye ni anapenda michezo. Alikana moja kichwani akijua kwamba atatumia njia hiyo ya upande wa michezo ili kuweza kumnasa. Mambo yatakuwa vipi? Endelea kubaki na mimi msikilizaji wako. Msikilizaji, karibu sana ndani ya makala simulizi. Na hii ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Headmaster wangu. Aise, kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Liko chini ya video hii, mkono wa kulia hapo. Libonyeze ili uweze kuwa mwanafamilia. Bwana, tuweze kuendelea na simulizi yetu hii katika sehemu hii
ya 3. Kagiso alitoka pale, lakini kama ambavyo tayari alikuwa amekwisha kuelezwa na mwanadada Tumi, na ni dada ambaye alikuwa anamheshimu sana, ilibidi aondoke pale na moja kwa moja akaenda mpaka kule room mahali ambapo alipokuwa anakaa mwanadada Tumi. Alipofika pale, alitaka kusikia ni maneno gani ambayo Tumi alikuwa amemuitia. Nimekuja bana shoga yangu. Okay. Kagiso, niambie shoga yangu. Sijui ni kuambie katika lugha gani ambayo unaweza ukanielewa, lakini nafsi yangu inaumia sana. Kwa nini? Nafsi yangu inaumia sana kuhusiana na matendo ya Headmaster ambayo anayoendelea kuyatenda hapa shuleni. Matendo gani? Unajua ni mara ya kadhaa na mfumania Headmaster akiwa katika hali ya mapenzi na mwanafunzi. Unasemaje? Ndiyo. Na inawezekana wewe ukawa usielewe sana, lakini nikikwambia uhalisia ni kwamba Headmaster hata wewe anakutaka. Wewe acha hizo bana. Unasemaje? Nisikilize nikwambie. Kagiso, unajua usijifanye kama wewe ni mtoto mdogo. Ni kweli na kuelewa kwamba hujajihusisha katika masuala ya mahusiano ya mapenzi, lakini usitaki kuniambia kwamba wewe huwezi kufahamu hata mwanaume ambaye anakuhitaji. Na kuona jinsi ambavyo unavyojilegeza tu, wewe unajielekeza, yani unavyoitwa unaenda tu. Na unaenda unajiachia vizuri kabisa kwa Headmaster ukiamini kwamba yule ni baba yako. Au huwezi kujiongeza tu na kufahamu kwamba huyu mtu kuna kitu anahitaji kutoka kwangu, hata kama tuseme hujaanza, lakini huwezi kujiongeza tu kufahamu kwamba huyu mtu anataka nini. Jamani, mimi sijajua sana. Hebu lakini nielekeze, kwa sababu na mimi niko hapa kwa ajili ya kujifunza. Hebu nielekeze. Headmaster nimemfumania si mara moja au mara mbili katika mazingira, lakini hii ya siku ya leo ndiyo komesha. Walikuwa nafanya mambo ya kiutu uzima ndani ya ofisi ya Headmaster. Hili jambo limeniuma sana, na kinachoniuma zaidi ni kwa sababu wanafunzi hapa wengine ni wanakuwa hawajielewi. Kama hawa watoto wa watu wa form 2, form ngapi, hata kama ni mtu wa form 6, lakini anapokuwa ni mwanafunzi kwa upande wa Headmaster, lazima Headmaster tamzidi akili. Kuna namna fulani atadanganywa na vitu vile vitatu, atajikuta kwamba anaharibiwa maisha bila ya kujua. Leo nimemkuta wanafanya mapenzi. Huwezi amini. Imeniuma sana. Ninahitaji kuweza kuwasaidia. Na kabla hatujaanza kusaidia wengine, lazima nikueleze na wewe kwamba kuwa makini na Headmaster. Hilo ni jambo ambalo la kwanza nilokuitia. Kuwa makini na Headmaster, anahitaji kukulala. Lakini pia jambo la pili, hatuwezi kukaa na kunyamaza tu. Lazima tusaidie wanafunzi wengine. Tunawasaidiaje sasa? Nisikilize nikwambie. Tunapaswa tutafute ushahidi ambao utakao mutia hatiani Headmaster na sheria iweze kuchukua na mkondo wake. Aweze, kwa sababu mimi kinachoniuma ni kwamba yeye ni mtu mzima, ana maisha yake. Unajua mimi roho yangu inaniuma sana. Mimi sijui ni kwamba nilibarikiwa kuwa na akili zaidi kuliko wenzangu au ni kitu gani. Mimi kwa kweli siwezi kulala na mwanafunzi na mwalimu aise. Mimi siwezi. Lakini sasa kuna watu ambao hawana huu upeo kama wangu. Watakuja kuharibiwa maisha. Lazima tufanye utaratibu tupate ushahidi. Na fursa iliyopo hapa shuleni ni kwamba tunaruhusiwa kutumia njia zote za kisasa kama simu na vitu vingine vyote vya kidigitali. Tunapaswa tuhakikishe kwamba tunapata ushahidi wa kutosha kumtia hatiani Headmaster ili aweze kuchukuliwa sheria na aache kuharibu watoto wa watu.
Sawa, nakuelewa, lakini Tumi, unahisi kwamba tutaweza kweli? Yaani tuweze kufanikiwa kuchukua, yaani hata kama ni hiyo video unaichukua saa ngapi? Ujue watu wanafanya mambo wakiwa wawili. Kuichukua hiyo video ni ngumu. Nisikilize nikwambie. Headmaster huyu hapa ni mtu ambaye amejiachia sana. Yaani anatuona kama wote hapa shuleni ni mbuzi. Yeye akishakuwa ofisini kwake anaamini pale ni salama salimini na hakuna mtu ambaye anaweza kuingia pale. Sijui hata anafikiri nini. Sijai kujua kwamba kuna watu wazima ambao nao ni bogus kiasi hiki. Hivi anafanya mpaka pale ofisini kwake. Tutaweza kupata hizi video. Mimi nakwambia, cha msingi cha kwanza, wewe kaa mbali. Na kama kuna mazingira utamuona yoyote yale ambayo haieleweki, naomba tu unipigie simu. Kama wewe huwezi, mimi nitafanya utaratibu kuchukua hizo video na kuhakikisha kwamba tunamtia hatiani. Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwa hiyo mimi akiniita nisiende au? Sio kwamba usiende. Yule ni mwalimu na hawezi kukuita ukaacha kwenda. Lakini kwa naye makini, na akikushika kwenye mwili wako mwambie don't touch me, mwambie kabisa sitaki unishike. Mwambie ukweli. Tena nikwambie sasa watu wazima walivyo, ukiwaambia ukweli vizuri kuhusiana na hayo mambo, wenyewe wanaanza kuona aibu. Atakuogopa hata kuzoea tena. Sawa, nimekuelewa. Haya, shauri yako. Mimi nimekwambia. Kwa sababu wewe, mimi umekuja hapa nimekuwa mwenyeji wako wa kwanza kabisa. Naomba uwe makini na kuwa makini na wanaume. Kaa mbali na wao. Kagiso, fuata kitu kilichokufuata hapa. Unanielewa? Sawa, nakuelewa. Na nikushukuru sana kwa ushauri wako rafiki yangu. Nafikiri ulishaniambia kwamba wewe ulishajihusisha na hayo mambo. Lakini nashangaa sana kwa sababu umekuwa mwema wa kunielekeza kwamba mimi nisiingie kichwa kwenye hayo mambo. Nakushukuru sana. Hujawa mchoyo. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine, kwa sababu yeye amepita huko, anajua ni kitu gani ameharibu, ingekuwa ni rahisi sana kunishawishi na mimi niweze kuingia. Lakini na feel kwamba ninapokuwa na wewe najifeel kama niko na mama mzazi hivi. Kuna namna fulani hivi najiona yani kama niko na mtu ambaye ananijali. Nakushukuru sana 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 shoga yangu. Usijali Kagiso. Ni hayo tu ndio nilikuwa nataka nikwambie. Na hasa hilo la pili tulifanyia kazi, tusaidiane. Nitaangalia ni mtu gani mwingine wa kumshirikisha. Lakini sitaki wawe watu wengi kwa sababu wakiwa watu wengi litavuja. Waliongea pale baada ya maongezi yao pale, kila mmoja alitawanyika. Kagiso alitoka pale ndani na muda haukuisha mrefu sana, hata Tumi hakuendelea kukaa sana pale room. Alitoka ili kuendelea na shughuli zingine. Mpango mkakati ulikuwa umepangwa vizuri sana. Kichwa cha mwanadada Tumi kilikuwa kinafikiri sana ni namna gani anaweza kumnasa Headmaster, na ni moyo wake tu ndio ambao ulikuwa una machungu makubwa sana, huku akiogopa sana kwamba wanafunzi wengine wangeweza kuharibiwa maisha yao na Headmaster. Unaweza ukafikiri ni jinsi gani ambavyo mwanadada huyu Tumi alikuwa ni mwanadada ambaye unaweza kusema kwamba nafasi ambayo alikuwa amepewa pale ya kiranja wa nidhamu ilikuwa ni nafasi muhimu kabisa. Yaani ni nafasi ambayo ilikuwa imeendana, alikuwa amestahili sana kupewa ile nafasi. Kwa sababu hata akili zake jinsi ambavyo zilivyokuwa zinafanya kazi, zilikuwa zinafanya kazi katika hali ya nidhamu kubwa sana. Upande wa pili, kijana Fenyo alikuwa na yeye yuko sasa katika hali ya kusema ana nia ya kubwa sana ya kumsaidia Kagiso. Siku zilienda. Wakati huo Headmaster naye akiwa yuko katika kipindi cha kuviziwa katika hali ambayo hajui kabisa kwamba yupo kipindi cha kutegewa mitego ili aweze kunaswa akiwa anafanya mambo yake ya hatari sana, ili aweze kuingia kwenye 18 na hatimaye sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mkakati huo ukiwa umepangwa vizuri sana na mwanadada Tumi, kiranja wa nidhamu ambaye anaonyesha kufanya kazi yake vizuri sana. Aisee, kama huyu angekuwa ni waziri, basi watu walioko chini yake kiukweli wangekuwa wanapata tabu sana. Upande wa pili,
kijana Fenyo alikuwa yuko kwenye mkakati mzuri sana. Alikuwa naye sometimes anamuita mwanadada huyu Kagiso, naye alikuwa anamsaidia sana katika kufanya mahesabu, somo ambalo lililokuwa linamsumbua sana. Mambo ya kusoma kwa pamoja yalikuwa yanaenda vizuri, japokuwa siku zilikuwa zinaenda na muda mwingine walikuwa wanakaa wakiwa wawili muda mrefu sana, hata masaa ya usiku, lakini Fenyo hakuwahi kubadili msimamo na kuingia katika kuzungumza habari ya mapenzi, lakini zaidi sana alizidi kusisitiza sana katika swala zima la kusoma kwa bidii ili waweze kufikia ndoto zao. Kwa upande wa washikaji wengine, wanafunzi wengine, hasa wale ambao akili zao zilikuwa zinawaza sana ni namna gani wanaweza wakampata mwanadada Kagiso, walikuwa wanaona kama Fenyo anafaidi sana, kiasi kwamba na wao waliingia katika hali ya kwanza kama kumwekea bifu. Vijana hawa akina Kagoshi na Karabelo walikuwa wako kwenye hali ya kumwekea kiburi kikubwa sana bwana Fenyo, wakiona kama yeye ndiye ambaye analimega tunda la mwanadada Kagiso. Lakini kumbe mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Sasa wakati ambapo wao wanahangaika waweze kumpata, wakihangaika angalau wapate muda wa kukaa na yeye kwa dakika kadhaa tu, lakini walikuwa wanashangaa nafasi hiyo hawaipati. Lakini kwa upande wa Fenyo, yeye ni masaa yote tu wako pamoja, hadi pale ambapo Fenyo mwenyewe angesema kwamba muda huu nimechoka, naenda kulala. Hali hiyo kiukweli haikuwapendeza kabisa akina Kagoshi. Walisema kwamba lazima watafute mbinu nzuri sana ya kuweza kumwangamiza Fenyo, ili ikiwezekana hata fukuzwe shule, ili waweze kupata njia nzuri sana ya kuweza kumwingilia mwanadada Kagiso. Walikuwa wanaona kabisa kama Fenyo yeye ndiyo sababu ya wao kushindwa kumpata Kagiso, lakini ukweli ni kwamba ni wao wenyewe tu na misimamo ya mwanadada Kagiso ndio ambayo iliyokuwa inamfanya yeye au wao kwa ujumla wao washindwe kumpata. Hizi nazo ni akili zingine ambazo ninaweza nikasema kwamba ni akili za kiume ambazo zina upumbavu sana ndani yake. Yaani unamtafuta mwanamke alafu ukikuta kwamba wewe unamshindwa kumpata, eti unaona kwamba sababu ni mwanaume mwingine ambaye wako karibu naye. Yaani unaacha kujilaumu wewe, lakini matatizo yako unayahamisha kwa mtu mwingine ili aonekane yeye ndiye sababu ya wewe kukosa. Hata wewe unayenisikiliza hapa, kama una akili kama hizo, hebu jaribu kuziweka pembeni. Jambo lako linaposhindikana, mtu wa kwanza kulaumiwa anakuwa ni wewe, na wala sio mtu ambaye ni yuko jirani yako. Basi bwana, akina Kagoshi pamoja na Karabelo na walikuwa wanapanga mikakati yao ni namna gani wanaweza wakamyeyusha Fenyo ili asiwepo hata ikiwezekana pale shuleni kabisa. Hata hivyo, upande wa headmaster naye alikuwa na mikakati yake. Kwa haraka sana aliona mbinu ambayo anaweza akaitumia, ni mbinu ya kuhamasisha sana kwamba mwanadada Kagiso aweze kwenda mazoezini, aweze kuhusika moja kwa moja katika timu ya mpira, hasa timu ile ya watu wa kike. Kwa sababu alishasema kabisa kwamba anapenda sana mazoezi ya mpira na anapenda sana kucheza mpira wa miguu. Hapo ndipo sasa headmaster alipokuwa anasukuma kete zake kwa nguvu zote, kutumia watu wa kila aina ili waweze kumshawishi Kagiso aweze kujihusisha moja kwa moja na mpira wa miguu wa wanawake pale shuleni. Sijui ni namna gani, lakini headmaster yeye aliamini kabisa kwamba yeye kama tu mwanadada Kagiso akiingia kwenye michezo itakuwa ni rahisi ya yeye kumpata. Alikuwa anasisukuma kete zake taratibu kila siku. Kila wakati alikuwa anahatuma watu waweze kumshawishi. Watu wa kike kwa wa kiume walikuwa wanatumwa ili waweze kumshawishi aweze kuingia moja kwa moja kwenye michezo, kwa sababu Kagiso alishasema kabisa kwamba hahitaji kujihusisha na michezo moja kwa moja. Zaidi sana labda tu kufanya mazoezi, lakini kuingia kwenye timu hataki kabisa pale shuleni. Ushawishi uliokuwa unatumiwa siku hadi siku ulimshawishi mwanadada Kagiso na akakubali kuingia katika timu ya mpira wa miguu katika shule hii ya Beauty Zambezi High School. Kitendo kile kilimfanya sasa headmaster kuona kama na yeye ni kama amecheza kete zake vizuri sana. Hapo Kagiso naye alijikuta kila wakati akiwa yuko uwanjani na akiwa anajiandaa na kujifua kila wakati na timu ya mpira wa miguu ya shule ya Beauty Zambezi High School katika timu ile ya wanawake. Kiukweli mambo yalianza kwenda vizuri zaidi, kwa sababu watu ambao waliokuwa wanaaminiwa sana kucheza vizuri pale walikutwa kwamba wote hakuna mtu ambaye anayemkuta mwanadada Kagiso katika mchezo huu wa mpira wa miguu.
hasa katika namba yake ambayo alikuwa anacheza namba 9. Striker matata kwa kweli kweli. Mtu ambaye alikuwa ni mzuri sana kwenye mipira ya vichwa, lakini pia alikuwa ni mzuri sana kwenye kupiga mashuti ya ukweli hasa. Kitendo kile kilivutia watu wengi wa kiume kwa kike, na sometimes walikuwa wanapenda sana kuja uwanjani ili waweze kuangalia ni jinsi gani tu mwanadada Kagiso jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza. I say alikuwa tu si mtu kwamba amepewa uwezo wa kucheza kwa maana ya kufunga peke yake, lakini alikuwa na udambu mwingi sana. Huwezi amini kama ni striker, unaweza ukasema kama ni kiungo bwana. Alikuwa na uwezo wa kuwatoka watu 4 mpaka 5. Alikuwa na uwezo wa kuchambua watu, lakini alikuwa na uwezo wa kupiga pasi muda ambapo inahitajika. Na linapokuja swala la kuliangalia lango, Isaac Kagiso alikuwa ni mzuri kweli kweli. Kuna wakati ambapo hadi wanaume walikuwa wanatamani sana kama ingekuwa inaruhusiwa aweze kuingia na kucheza kwenye timu zao za kiume ili aweze kupewa namba. Na kwa maridadi ambao waliokuwa nao Kagiso, kiukweli hata kama angefika kwenye timu ya wanaume, bado angeweza kupata namba vizuri tu, na kuna mastrika wengine ambao angekuwa naweka bench. Kitendo kile kilimfanya Kagiso kuzidi kuwa maarufu sana pale shuleni. I say Beauty Zambezi High School ilipata umaarufu sana. Mashindano kadha wa kadha ambayo yaliokuwa yanafanyika kila mwishoni mwa wiki, hasa kipindi kile cha weekend, I say yalimfanya mwanadada huyu kuwa maarufu si upande wa Zambezi tu, lakini alikuwa maarufu katika shule zote jirani ambazo zilizokuwa ziko pale. Kila mtu alikuwa anamsifia, kila mtu alikuwa analitaja jina lake. Alikuwa ni kinara katika kufunga magoli. Kila timu ambayo waliokutana nayo ni lazima ilikuwa inalala mbele kwa sababu I say alikuwa ni mzuri sana katika kuleta ushindi katika timu ya Beauty Zambezi High School. Umaarufu unakuja na mambo mengi bwana. Sio kwa upande wa wanaume tu, hata kwa wanawake, na ndivyo ambavyo ilivyotokea kwa mwanadada Kagiso. Hali yake ya kuwa maarufu ndani ya shule na nje ya shule ilizidi kumwongezea wanaume wengi sana ambao walikuwa wanamhitaji. Sasa upande wa kijana huyu Kagoshi pamoja na Karabelo, vijana hawa wao mambo yalikuwa ni makubwa zaidi. Yaani ni kama walikuwa wanatamani ikiwezekana wafanye kitu chochote kile ili mradi waweze kumpata huyu. Japokuwa walikuwa hata wao wawili kila mmoja alikuwa anatamani awe wa kwanza kumpata. Lakini linapokuja swala la kumdhibiti mtu yeyote ambaye anasababisha mmoja wao asimpate, walikuwa wanaungana na kuwa tayari kupambana na mtu huyo. Kwa upande wa Kagoshi, alizidi kujisogeza karibu zaidi na mwanadada Kagiso. Alijikuta kwamba mahali popote ambapo Feno alipokuwa anasoma na yeye, naye alikuwa anajisogeza pale akijitamani kwamba waweze kuwa pamoja tu. Sasa Fenyo asingeweza kabisa kumzingua na kumwambia Kagoshi asiwepo pale. Kitendo kile kilimfanya sasa Kagoshi kupata wasaa wa kuwa karibu na mwanadada Kagiso. Fenyo hakuwa na tatizo. Aliendelea kusolve maswali mara kwa mara. Kila maswali yaliyokuwa analetewa aliendelea kusolve. Sasa hapa ni kama kulikuwa na kupo fulani hivi, au ni kama kuna kikundi fulani hivi kalikuwa kamejiunga kwa watu 3. Akiwa ni Fenyo, Kagiso pamoja na bwana Kagoshi. Lakini sasa Kagoshi alikuwa na mambo yake mengine. Fenyo alikuwa yuko serious na kusoma pamoja na Kagiso. Lakini ukaribu ule wa watu 3 ulifanya sasa hata Kagiso mwenyewe aanze kuondoa mashaka sana ya kumwogopa kijana Kagoshi. Walizidi kukaribiana sana na kuwa karibu sana. Mambo upande wa pili kule katika chumba cha mwanadada Kagiso, mahali ambapo alipokuwa anakaa na mwanadada huyo Ratile. Kila siku au mara kwa mara michezo ilikuwa ni ile ile. Walikuwa wakifanya mambo ya kiutu uzima kule ndani. Ratile pamoja na mpenzi wake alikuwa anaingia kwa kujiiba ndani ya chumba kile na wanafanya mapenzi. Sasa hali ile ilimfanya mwanadada Kagiso na yeye kuwa na ile hamu ya kutaka kufanya kitendo kile kinachofanywa. Wakati akiwa anaendelea kuwa na mawazo kama yale, huku nje vishawishi navyo vilikuwa ni vingi vikiwa vinamshawishi kwamba yeye aweze kufanya na yeye. Kama kawaida bwana, mwanadamu ni mwanadamu tu. Anapopata ushawishi ni rahisi sana kushawishika. Na hasa kwa upande wa watoto wa kike, ni kiumbe ambacho kilichoumbwa kwa ajili ya kushawishiwa na kushawishika. Kagoshi alikuwa anaendelea kuzisukuma kete zake taratibu, lakini kwa mbinu kubwa sana, ili kuhakikisha kwamba anaweza kumnasa mwanadada huyu Kagiso aweze kuingia kwenye mikono yake.
Pindi ambapo walipokuwa anatangulia yeye katika mazingira ambayo ndiyo maeneo aliyopokuwa wanasomea, na pindi anapokuja tu mwanadada Kagiso, stori zake zilikuwa zinaegemea zaidi kwenye mapenzi kuliko masuala ya masomo, mpaka pale ambapo Fenyo alikuwa anafika pale. Lakini kadiri siku zilivyoenda, hata Kagoshi alikuja kustuka kwamba mwanadada Kagiso ni kuna namna ambavyo anafurahia zile story kuliko story zingine. Hata pale ambapo walipokuwa wanaendelea kusoma na Kagoshi alipokuwa anajaribu kuzigusia tu, basi mwanadada Kagiso alikuwa anazipokea kwa nguvu zote. Na hata pale ambapo Fenyo alikuwa anasema kwamba tuache hizo story ili tuendelee kusoma, lakini bado Kagiso alikuwa anapenda sana zile stories ziweze kuendelea. Kitendo kile kilifungua moyo wa bwana Kagoshi na kufahamu kabisa kwamba huyu dada kwa wakati huu kuna namna ambavyo na yeye anatamani kufanya hayo mambo kutokana na jinsi ambavyo anatamani kuzisikia hizo story. Kagoshi aliendelea kupiga story na kila alipopata wasaa alizidi kumbembeleza mwanadada Kagiso kwa kumpa maneno matamu sana ili aweze kulainika na kuingia kwenye 18. Ni ukweli kwamba Kagiso alikuwa anapata taarifa nyingi sana kuhusiana na kijana Kagoshi. Kagoshi alikuwa ni moja ya vijana wachafu sana pale shuleni kwa uharibifu wa kutoka na kila mwanamke. Na kuna wakati ambapo hata mwanadada Kagiso alikuwa anamuona kabisa Kagoshi muda akiwa anafanya mambo ambayo sivyo. Kwa sababu kama unavyofahamu, pale shuleni bwana, walikuwa wanafanya kwenye mazingira ambayo walikuwa wanaona tu yanafaa. Kuna wakati walikuwa wanafanya mambo yao chooni, bafuni. Wakati mwingine kama kuna sehemu zenye uchochoro tu ndipo mahali ambapo walipokuwa wanafanya mambo yao. Hali hiyo ilimfanya hata Kagiso kumshuhudia muda mwingine bwana Kagoshi akifanya mambo ya ajabu kabisa. Alikuwa anaona zawadi mbalimbali ambazo alizokuwa anamletea mpenzi wake, ambaye hata alikuwa si mpenzi wake pekee. Alikuwa anayaona mambo yote yale yakiwa yanafanyika. Lakini pamoja na hayo yote, mistari ambayo aliyokuwa anapewa na Kagoshi ilimfanya Kagiso azidi kulainika. Alishindwa kuitikia na kukubali kwamba kweli amemkubalia. Lakini pamoja na hivyo, matendo yalikuwa yanamuonyesha Kagoshi kabisa kwamba mtoto amelainika. Alikuwa anasubiri tu pale sasa kuchezeshwa papa ili mambo yaweze kuwa matamu zaidi. Na siku moja walipomaliza kusoma, Fenyo aliondoka pale na kwenda room kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili yake. Katika meza ambayo waliokuwa wanasoma, alibaki pale Kagoshi pamoja na mwanadada Kagiso. Walipokuwa wamekaa pale, ghafla sana kila mmoja aliweka kitabu kwenye meza na macho yao yakagongana hapa kwa hapa, na hakuna hata mmoja ambaye aliyezungumza kitu chochote. Kwa dakika kadhaa walibaki wakiwa wanatazamana tu. Ni kama kuna namna walikuwa wanavutiana hisia hivi. Kila mtu alikuwa anafahamu kabisa kwamba kuna namna nyoyo unazungumza japokuwa midomo ilikuwa imenyamaza, lakini nyoyo zao zilikuwa zinanena kwa sauti kubwa sana. Macho yao na nyuso zao kwa ujumla ulikuwa unatoa viashiria vizito sana kwamba kila mmoja kuna namna ameingia katika moyo wa mwenzake. Baada ya dakika kadhaa, pale ndipo ambapo kila mmoja alikuwa anatamani kuzungumza jambo. Kwa upande wa Kagiso alikuwa anaogopa sana atazungumza nini. Kagoshi naye hisia zilikuwa zimepanda kupitiliza. Alikuwa anatamani aseme neno lolote. Walijikuta wote wakizidi kutazamana tu. Pale waliweka mikono yao yote pale katika meza ambapo vilipokuwa vitabu walivyokuwa wanasoma. Kagoshi alisogeza mikono yake na kushika mikono yote miwili ya mwanadada Kagiso. Kagiso alisikia hisia nzito sana kutoka ndani ya moyo wake. Hata kama alikuwa hajawahi kufanya jambo lolote lile kuhusiana na mahusiano, lakini moyo wake ulikuwa unafahamu na ulikuwa unahisia vile vile. Kagoshi alianza kutoa sauti yake na kuongea maneno ambayo yaliyokuwa yanabubujika ndani ya moyo wake. Kagiso. Abe. Nakupenda sana. Moyo wangu unakupenda sana, Kagiso. Nimeongea na wewe mara nyingi toka siku ya kwanza nilipopata mawasiliano yako.
nikakwambia kwamba nakupenda na nahitaji uweze kuwa mpenzi wangu. Majibu yako yaliniumiza moyo wangu, lakini sijasita na sijarudi nyuma kwa sababu nakupenda sana Kagiso. Naomba uweze kupokea maombi yangu, uweze kunifanya mimi kuwa mpenzi wako. Nakuomba sana. Kagoshi, sijui hata kujibu nini, lakini mimi siko tayari bwana kuingia huyo. Mwanadada Kagiso bwana, sauti ilikuwa inazidi kupotea. Alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza. Hisia zilikuwa zimemjaa nyingi. Alikuwa anatamani kukataa, lakini hapo hapo anatamani kukubali. Mwili wake ulizidi kulegea, na hasa jinsi ambavyo mikono yake, viganja vyake vilivyokuwa vimekumbatiwa vizuri sana na Kagoshi. Kwa upande wa Kagoshi alivyokuwa anazungumza, aisee, unaweza ukasema kwamba kweli huyu ni malaika wa nuru, lakini kumbe alikuwa ni shetani mkubwa kweli kweli. Na kitu ambacho alichokuwa anakitaka ilikuwa ni kuharibu tu mahali ambapo bado hapajaharibika. Kagoshi hakurudi nyuma kabisa. Alivyozidi kumuona mwanamke alivyokuwa anazidi kulegea na sauti inazidi kupotea, mdomo unashindwa kabisa kutoa maneno. Na hapo sasa Kagiso naye sauti yake ikazidi kupotea na kuinama kabisa, kiasi kwamba kifua chake kile kilikuwa kinaelekea kulala katika meza ambayo waliokuwa wamekalia pale. Kagoshi pale sasa alizidi kutumia wakati ule kucheza kama Pele. Ule kama ni mpira, ni kama alikuwa anauzamisha nyavuni kabisa. Kagoshi alizidi kuivuta ile mikono ya mwanadada Kagiso kumsogeza karibu zaidi. Pale midomo yao ilikutana. Japokuwa mwanadada Kagiso alikuwa ni mgeni katika mambo yale, lakini kama unavyofahamu bana, haya mambo hayafundishwi mtu. Alijikuta akipata lita kadhaa kutoka kwenye midomo ya bwana Kagoshi. Na wote pale sasa walikuwa wameingia katika dimbwi zito sana la mahaba, kiasi kwamba walikuwa hawafahamu kwamba ni nini kinaendelea pembeni. Walikuwa hawawazi kabisa kama kuna mtu anapita, kuna mtu anawaona au vipi. Lakini walijikuta wote wakiwa wameshikana na pale wanapigana mate vibaya mno. Kitendo kile kilikuwa kinadhihirisha kabisa kwamba akili zao zilikuwa zimehama sana. Midomo yao ilikuwa yote imezidi kulegea. Kila mmoja alikuwa anafurahia kupata juisi tamu sana kutoka kwa mwenzake. Hata kwa mwanadada Kagiso ambaye alikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa, lakini bado alikuwa anashangaa na kuona kumbe ndivyo ilivyo tamu kiasi kile. Akili yake ilikuwa imehama sana. Kwa upande wa Kagoshi wala yale mambo yalikuwa sio mageni kabisa, ila tu alikuwa anafurahi sana kupata juisi tamu sana kutoka kwa mtoto ambaye bado hajaanza hizo mambo kabisa. Baada ya dakika kama 3 hivi za kuendelea kugusanisha midomo yao na kupeana juice, hapo ndipo sasa mwanadada Kagiso naye alipopata fahamu, kwa sababu ni kama alikuwa ametoka mbali sana. Akaanza kutoa maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba hahitaji kabisa michezo ile. Wewe Kagoshi, sijawahi kabisa ya mambo. Niache bana. Pale ndipo alipomsukuma Kagoshi mbali, na hapo sasa wakawa wametengana. Kila mmoja akajikuta akiwa amekaa peke yake. Kwa upande wa Kagiso, aibu ilikuwa inazidi kumtanda sana usoni mwake. Alishindwa kabisa kumwangalia Kagoshi kama ambavyo alivyokuwa anamwangalia mwanzoni. Alishindwa kabisa. Macho yake yalikuwa yanakaa pembeni, na pale alishika kitabu chake na kutaka kunyanyuka ili aweze kuondoka. Lakini kwa upande wa Kagoshi sasa, alisema kwamba hii ni kama ni jambo la zuri sana la maana, ni hatua moja muhimu ya maana sana katika kumpata huyu binti. Kwa hiyo ikabidi sasa na yeye azidi kusindilia maneno pale. Akaanza kumsisitiza kwamba ili waweze kukubaliana na aweze kukata shauri pale. Kagoshi hakutaka kabisa kuwe na muda mwingine wa kuendelea kumtongoza. Alitaka mambo yamalizike pale waweze kukubaliana. Aliposhika kitabu kile na kusimama ili aweze kuondoka, Kagoshi pale akamwahi na kumshika mikono na kumwambia kaa. Hebu kaa hapo kwanza.
Kaa kwanza basi, usiogope kitu chochote. Wewe kaa kwanza. Unasemaje? Mimi sitaki kabisa. Kwanza nimeikosea nafsi yangu sana. Hebu naomba mimi niondoke. Hebu naomba nisikilize kidogo. Kwani una kitu gani chochote ambacho umeona ni kibaya katika haya ambayo tuliokuwa tunafanya hapa? Hamna kibaya, ila mimi sitaki tu bwana. Hebu naomba nisikilize basi. Wewe umeumbwa kwa ajili yangu. Umeumbwa kwa ajili yangu kabisa. Ninahitaji nikufanye uwe mtu wangu ambaye tutakukaa kwa wote hapa shuleni na baada ya hapa. Niko tayari uamue jinsi ambavyo tunavyoweza kuishi katika mahusiano yetu, lakini sio kuniacha. Niko tayari nisifanye mapenzi mimi na wewe mpaka pale ambapo tutakapokuja kufunga ndoa. Lakini nitajisikia fahari sana nikiwa mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. Nitaiona ni fahari kubwa sana. Na kuomba sana. Naomba sana. Na kama kuna mahali nimekukosea, naomba pia unisamehe. Naomba mimi niende. Siko tayari kuingia kwenye mahusiano, nimekwambia. Naomba mimi niende. Na hata hapa sijui ni shetani gani ambaye amenipitia mpaka tukafanya hiki tulichofanya. Sitaki tena mimi. Sitaki, naomba niondoke. Basi mimi naomba nikuachie akiba ya ombi langu. Uondoke ukiwa na ombi langu la kukuhitaji wewe kuwa mpenzi wangu. Na siku utakapokuja kuona kwamba ni siku sahihi ya wewe kunijibu jibu ambalo nitakalolipenda, basi utanijibu. Hapana. Sina muda wa kukaa na kufikiria. Kwanza wewe ni muhuni Kagoshi. Yule mdada wa pale tena mtoto wa watu wa form 2 unatoka naye wewe. Mdada mwingine yule form 5 unatoka naye wewe. Watu kibao na kuna nao na unatoka nao. Mimi sitaki kwanza. Ndio maana sitaki kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi na mtu yeyote mpaka pale ambapo nitakapokuwa nimempata mtu wangu wa ukweli. Hebu mimi niende bwana huko. Ngoja kidogo. Unajua umeongea maneno mazito sana. Sitaki kuthibitisha kwamba kweli ninatoka na hao watu unaowataja au la. Lakini kitu ambacho ninataka kuthibitisha kwako ni kwamba nakupenda na kuhitaji wewe uweze kuwa mpenzi wangu wa siku zote na hatimaye uwe mke wangu. Yaani uendelee na watu wako, afu ukiwa unaendelea na watu wako na mimi unichanganye kama ambavyo unavyowachanganya wengine, si ndivyo? Maneno yale aliyoongea mwanadada Kagiso yalimfanya Kagoshi sasa kujua huyu mtoto ni muda kidogo anaweza kukaa laini. Kwa sababu alikuwa anawaza tu kwamba angalau afikie kipindi ambapo anamlaumu ili aweze kurekebisha lawama hizo na kumpata mwanadada huyu. Hebu nisikilize. Siwezi kuchanganya takataka na chakula. Siwezi kabisa kuchanganya takataka na chakula. Hao watu unaowataja kwangu ni sawa na takataka tu. Lakini wewe ni chakula, tena chakula muhimu kabisa, chakula kitamu sana kwenye maisha yangu. Hata katika hali ya kawaida, Kagiso, naweza kukuchanganya kweli na hao watu uliowataja. Ukitazama kuna kitu gani ambacho wanakukuta wewe au kukuzidi? Na wachanganya naanzia wapi? Alafu ni kwa sababu sitamani sana kujitetea sana kwenye hayo mambo. Kwamba nimetoka nao au sijatoka nao, sitamani sana kuzungumza. Lakini nataka kusisitiza zaidi kwamba nahitaji kuwa na wewe. Na hofu yako ya kwamba mimi ninaweza kuwa na wewe alafu nikawa na wale tena. Hebu naomba uelewe kabisa kwamba ni jambo haliwezekani. Kwanza naona hata aibu kulijadili hili jambo kwa sababu wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kila kitu kwangu Kagiso. Hebu naomba ufikiri vizuri hili jambo. Alafu nipe jibu langu. Na kwa pia kwanza hata hao watu kama ni mazoea unayoniona niko karibu nao mimi muda wote ambapo utakapokuwa umeniambia kwamba wewe umenikubali kwa wangu, mimi kwanza nitafanya sherehe.
alafu watu wote, mimi wote uliowataja wote, au mimi yani sitataka hata kuwa karibu nao, yani hata kama ni story tu sitaki kabisa, kwa sababu unaogopa kabisa hata nikipiga story na wao bado unaweza ukafikiri kwamba pengine ninahitaji kudate nao. I don't like them at all. I need you. Anyway, pamoja na hayo yote lakini nimeelewa, ngoja niende nikafikiri, lakini jibu langu mimi nakupa tu hapa kwamba sihitaji kuwa hivyo. Maneno ambayo waliokuwa wamemaliza kuzungumza pale ni kana kwamba Kagoshi alikuwa ameshusha mistari yake yote. Japokuwa alikuwa na tumaini kubwa sana kwamba mtoto kidogo ameenda kibla, lakini bado alikuwa na mashaka sana kwa sababu alikuwa anahitaji jambo liishe kabisa. Lakini angalau kwake ilikuwa ni habari ya matumaini. Ulikuwa ni moshi mweupe tayari, alikuwa anauona kwamba tayari moshi mweupe umeanza kufuka. Pale mwanadada Kagiso alitoka pale. Mwendo wake wa madaha kama ilivyo kawaida yake, sura yake ya kuvutia, mwendo wa kupendeza, maungo yake yalivyokuwa yanazidi kucheza wakati akiwa anatembea, yalimfanya Kagoshi endelee kubaki pale na kunata kuendelea kumwangalia. Mpaka pale ambapo alipotokomea, ndipo ambapo Kagoshi naye alipoamua kunyanyuka na kuondoka pale. Kwa upande wa Kagoshi alikuwa anaona ni jambo jema la maana sana alilolifanya siku ile. Lakini kwa upande wa mwanadada Kagiso alikuwa anaumia sana, akisema kwamba nimefanya jambo gani. Upande mmoja alikuwa anafurahi sana kutokana na furaha aliyokuwa ameipata muda ambapo alipokuwa wana kiss pale. Lakini upande mwingine alikuwa anaona kabisa kama amejidhalilisha sana, kwanza kufanya vile hadharani, lakini pia vile vile kukiuka misimamo yake ambayo aliyokuwa ameiweka. Lakini hata hivyo, jambo la tatu ni jinsi ambavyo alikuwa anawaza kwamba tayari ameshajilegeza kusogea karibu sana na Kagoshi, kitu ambacho kingeweza kumpelekea matatizoni sana, kwa sababu Kagoshi angeongeza spidi na asingerudi nyuma, yani spidi ya kumhitaji. Katika chumba kingine, mahali ambapo alipokuwa amepumzika kijana mustaarabu kabisa Fenyo, wakati akiwa ameendelea kupumzika pale, alishangaa rafiki yake mmoja akiwa anagonga mlango. Ni rafiki yake wa kawaida kabisa ambaye wanafahamiana na wanakaa naye room moja. Huyu si mwingine, ni rafiki yake, roommate wake wa karibu kabisa, anayefahamika kama Tobogo. Tobogo aligonga mlango pale na hatimaye akaingia ndani. Fenyo alionyesha kuwa na hali ya utulivu sana baada ya kutoka kwenye masomo na mapambano mengi sana. Lakini alipomtazama rafiki yake huyu alipoingia pale, Tobogo ni moja kwa moja alikuwa anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho anacho kichwani. Tobogo hakupoteza muda. Ni kweli kabisa alikuwa na jambo ambalo alilokuwa anatamani aweze kumshirikisha Fenyo. Oe mwanangu, vipi? Poa mwanangu, niambie. Safi. Mwanangu, unaona sasa jinsi ambavyo unavizingua Sasa nazingua vipi tena jamaa? Wewe siku nyingi sana nimekwambia. Kuhusu nini? Nimekwambia sana wewe kuhusu ule mtoto. Ile pesi unasoma nayo kila siku, nimekueleza uongee nayo kwa herufi kubwa. Utakiona sasa wenzako anajipigia sasa. Pesi gani? Unauliza pesi gani? Kwani wewe pesi gani ambao unasoma nayo kila siku bwana? Namzungumzia Kagiso. Huyo ndo namzungumzia Kagiso. Sasa wenzangu, kwanza uliniambia nini afu sio wenzangu wanapiga nani wanapiga sasa? Nisikilize nikwambie kitu rafiki yangu. Mwanangu, yule mtoto mimi nilikwambia kwamba unapaswa umlinde. Na mlindaje mwanangu, mbona sawa na wewe unaanza kuzingua? Na mlindaje sasa? Nilikwambia hivi. Kama unakumbuka siku ambapo tulipokuwa tunazungumza. Tulizungumza sana mpaka tukafikia wakati tukakubaliana kwamba yule mtoto bado ni mzima, hajaguswa na mwanaume. Lakini kama unakumbuka maneno ambayo nilikuwa nakwambia siku ile, nilikwambia yule mtoto kwa sababu ni mzuri huwezi ukaniambia kwamba umpendi. Nikakwambia ni bora umtongoze, mwenae karibu, aweze kukuelewa tu kwamba yani mukae hata kama hamfanyi mapenzi, lakini atakapogundua kwamba wewe na yeye ni mtu na mpenzi wake, itamuondolea zile tamaa. Yani atakuwa anajilinda sana kwa sababu anajua wewe ni mtu wake. Lakini pia nikakwambia kwamba yule demu hata kama hamfanyi mapenzi, lakini mkiwa karibu na yeye ni akiba nzuri, kwa sababu
yule mtoto si mzuri bwana, ni akiba, hata hapo kesho baadaye unaweza kuja kumuoa. Sasa Tobogo, hebu ngoja kwanza niweke sawa kwanza. Kwa nini umezungumza hivyo kwanza? Mshikaji wangu, ngoja nguchane ukweli bwana. Yule demu bwana anapigwa na Kagoshi bwana. Kagoshi ndo anakata pale, anamkata yule demu. Wewe huwezi kundanganya kitu bwana wewe. Kagoshi hawezi kupiga yule demu. Hapigi. Mimi nakwambia. Unabisha kitu gani mwanangu? Yaani mwanangu, Fenyo ndo unapokwama. Unabisha nini? Mimi na uhakika na uthibitisho nao. Unabisha kitu gani? Unajua shida ni kwamba Tobogo wewe humjui vizuri yule demu. Yaani wewe unamuona tu hivi afu unaro. Yaani huwezi jua ni jinsi gani ambavyo wanaume wana. Simjui wapi mwanangu wewe. Unaongea kitu gani Fenyo? Hebu ngoja mwanangu. Au maliza kuongea kwanza afu mimi nitakupa uthibitisho. Hebu maliza kuongea kwanza huyo hilo naloliamini. Ongea umalize. Niongea nimalize kitu gani bwana? Mimi ndo nishakwambia hakuna mtu anaweza kupiga yule demu. Japokuwa pia mimi siko tayari. Yaani sihitaji kabisa hayo mawazo hata ya kuingia naye kwenye mahusiano mapenzi sina. Lakini nimekwambia kwamba huyu Kagoshi huyu apigi yule demu. Ni mimi nimekwambia. Wangu mimi nilikuwa nataka tu maliza ise. Ngoja mwanangu. Msikilizaji, pale sasa Tobogo alishika begi lake ambalo alikuwa amelibeba, alikuwa na mabegi daftari yake na vitabu vya kujisomea akaweka pembeni. Alikuwa amebeba pia na kompyuta yake ndogo akaiweka pembeni. Alitoa simu yake pale na kufungua, na hapo sasa ndipo alipoanza kumuonyesha jinsi alivyoanza kumuonyesha sasa zile picha ambazo alizokuwa amempiga. Alichukua na kaklipu kadogo hivi kama ka sekunde 15 hivi, wakati ambapo walipokuwa wana kiss tena, wanakuwa wanapigana ile zile busu laini zile, yani zile za kubadilishana juice kabisa. Kaklipu kale kalikuwa kameenda kama sekunde 15 hivi, lakini pia picha mnato zenyewe zilikuwepo nyingi kwa sababu alikuwa anajipigia tu. Kumbe mahali ambapo alipokuwa, muda ambapo Kagoshi alipokuwa anafanya mambo yote pale, mtu wa karibu kabisa alikuwa anaona. Wakati Kagiso anafanya vile na Kagoshi wakiwa wanapeana juisi za mdomoni pale, bwana Tobogo alikuwa yuko jirani kabisa na yeye anachukua video kadiri alivyokuwa anataka. Sasa baada ya kwanza kuonyesha zile picha na ile picha mjongeo, yani ile video moja, pale hata Fenyo alishangaa sana. Akaambia unaona ni kitu gani hiki? Ulikuwa unabisha nini? Fenyo hata yeye alishangaa. Ilitaka imuume, lakini akaanza kustuka kwamba mbona hii inaniuma, alafu huyu mtu mbona ni rafiki yangu tu kusoma naye. Mbona sio demu wangu, afu sasa mbona anaumia? Fenyo kiukweli roho yake ilitaka kuzuia asiumwe, lakini ile hali ilishindwa kabisa kuzuilika. Alijikuta kwamba kadiri muda unavyoenda anazidi kuumia. Kila alivyokuwa anatafakari na kuangalia zile picha, alikuwa anaumia zaidi. Hakupendezwa kabisa na kitendo cha Kagiso jinsi ambavyo alivyokuwa anafanywa pale, kupewa kabisa juisi ya mate, walivyokuwa wanabadilishana juisi pale yeye pamoja na bwana Kagoshi. Sasa baada pale Tobogo aliona kabisa jinsi ambavyo uso wa rafiki yake Fenyo ulikuwa umebadilika. Aliona jinsi ambavyo ile jambo linavyomuuma. Ilifikia wakati hata Tobogo akaanza kujuta kwamba kwa nini nimemuonyesha jamaa wangu hii video pamoja na hizo picha. Ile alianza kugeuka sasa kwa mfariji wake. Akaanza kumueleza wewe jamaa, sikiliza nikwambie. Haya mambo yasikuume sana. Kwa sababu wewe hapa inaelekea wewe mwenyewe hii demu ulikuwa unamuelewa. Lakini mara nyingi nilipokuwa nakwambia kwamba uweze kumueleza ukweli, asingeweza kukuchomolea kwa sababu yeye tayari mmekuwa karibu. Ulikuwa unaona kama mimi yaani namna gani vipi? Ona sasa mwenzako amekuja pale amejiunga na kikundi chenu cha kusoma, tayari sasa ameanza kupiga. Hata kama hajawahi kupiga, lakini hizi ni njia, hii ni ishara kwamba tayari wameshakubaliana. Si unaona sasa kinachotokea? Pamoja na maneno ya Tobogo aliyoongea, lakini bado Fenyo alikuwa anaumia sana. Hakuna neno ambalo lilikuwa ni tamu la kumfariji bwana Fenyo ambalo lilikuwa linatoka kwa Tobogo. Kila neno ambalo alilokuwa anaongea Tobogo, Fenyo alikuwa anaona kabisa halikidhi, yani halifiti vizuri katika kumfariji yeye. Dakika zilizidi kwenda, na hapo hata Fenyo kila kitu kilikuwa kimeharibika. Hamu ya chakula na kila kitu vilikuwa vimepotea kabisa.
Alikaa akafikiri sana ni kitu gani anaweza kukifanya ili kuweza kurudi katika hali yake. Aliamua kufungulia mziki na kuanza kusikiliza. Lakini hata mziki ulivyokuwa unapiga bado moyo wake ulikuwa unamwaza sana zaidi kuhusu Kagiso. Ni dhahiri kwamba kuna namna ambavyo Kagiso alikuwa ametua vizuri katika moyo wa kijana Fenyo. Cha ajabu ni kwamba Fenyo alikuwa hajasema. Fenyo alikuwa anatamani ndani kwa ndani. Japokuwa alikuwa anajizuia sana kwamba aweze kusimama na masomo na asijihusishe kabisa na mahusiano ya mapenzi. Dakika zilizidi kwenda na hali hiyo Tobogo alikuwa anaifahamu. Alijaribu kuleta stories za hapa na pale ili kuweza kumsaidia rafiki yake. Alikuwa akijitahidi sana ili aweze kumfariji rafiki yake. Mpaka pale ambapo alipoona kama ile hali imeanza kubadilika na Fenyo anaanza kurudi kwenye hali ya kawaida. Siku ile ilipita bana na siku ziliendelea kusonga mbele. Baada ya wiki kama 2 tena mbele. Siku hiyo headmaster alikuwa ametoka na kwenda mjini. Aliondoka pale na kuingia mjini, mahali ambapo alipokuwa amekwenda kwa ajili ya kujivinjari kidogo. Ni katika mji mkuu wa wilaya ya Chobe, yaani Kasane. Kasane ndipo mahali ambapo sasa mkuu wa wilaya alikuwa ameenda. Msikilizaji, Kasane ni mji mkuu wa wilaya ya Chobe iliyoko nchini Botswana. Alipofika Kasane, alikuwa anaenda sasa katika mazingira yake, lakini kumbe alivyokuwa anaenda kule, kuna mambo mengine alikuwa amempeleka kule huyu mkuu wa shule, headmaster wa shule hii ya Beauty Zambezi High School. Katika hali ambayo hakuna mtu aliyejua kwamba ilitokeaje, ni kama ni coincidence au vitu ambavyo kama mgongano tu wa matukio hivi. Siku ile bana ndio siku ambapo kulikuwa na huduma maalum ya kikanisa. Huduma hii ya kikanisa ilikuwa ni kwenda kuwatembelea watu maalum ambao waliokuwa wanapatikana katika mji wa Kasane. Mwanadada Tumi aliomba ruhusa na yeye pale shuleni, akisema kwamba kuna huduma, yaani matendo ya huruma wanakwenda kuyafanya kwa watu maalum nje ya shule. Wanakwenda katika mfumo wa kikanisa na yeye asingeweza kuacha kwenda kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja ya watu muhimu sana katika kikundi kile kinachokwenda kutoa misaada maalum katika watu maalum katika mji wa Kasane. Sasa ruhusa ile alipoiomba aliruhusiwa, na hapo sasa alijikuta na yeye akiwa yuko Kasane vile vile. Wakati huo headmaster naye alikuwa yuko Kasane. Katika hali isiyotarajiwa, wakati mwanadada huyu sasa akiwa anapita katika mitaa ya Kasane, ndipo ambapo alipoona katika baa moja hivi, kwenye kumbi moja hivi, mahali ambapo alikuwa pamejificha kidogo, alimuona headmaster akiwa yuko pale ndani. Alikuwa anatumia kinywaji, lakini pembeni yake alikuwepo mwanadada ambaye sura ilikuwa sio ngeni kabisa kwa binti huyu Tumi. Alipoitazama ile sura alifahamu. Naam, msikilizaji, huyu dada ambaye alikuwa na headmaster pale alikuwa ni mwanadada ambaye ni mmoja ya wanafunzi wa shule ya The Beauty Zambezi High School. Kitendo kile kilimshtua sana Tumi. Tumi alistuka sana na kuwaza, akasema ni jambo gani hili? Alifahamu kabisa kwamba kuna story ambayo itakuwa inaendelea. Kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wamekaa pale ndani, ni kama headmaster alikuwa yuko na demu wake tu. Yaani ni kama yuko na mpenzi wake na wala sio mtu na mwanafunzi wake. Binti yule ambaye aliyekuwa amekaa pamoja na headmaster pale, jinsi ambavyo alivyokuwa amevalia kuanzia juu mpaka chini, miwani mikali ya kisistadu, blouse ambacho kilichokuwa kimeacha maeneo mengi ya mwili wake, maungo yake yakiwa wazi, kifuani pakiwa pamesimama na kukaa katika hali ya kuvutia sana. Kiukweli alikuwa amekaa katika hali ya mtoko sana. Binti alikuwa amevaa kibini kifupi ambacho kilikuwa na mpasuo. Mwili wake kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyokuwa umeumbwa, ulikuwa katika hali ya kuvutia sana. Ndiye binti huyu ambaye alikuwa amekaa pamoja na headmaster akiwa wanakunywa. Alikuwa amenyanyua mguu wake na kumwekea headmaster, kitendo kilichofanya maeneo yake ya ndani, hasa maeneo yake ya siri, kuzidi kuonekana moja kwa moja na yule headmaster, huku headmaster akionyesha kwamba anawiwa sana kulimega tunda lile kwa dakika chache zijazo. Ndani ya mji wa Kasane, ndani ya wilaya ya Chobe, mwanadada huyu sasa Tumi alisema kwamba leo ndio siku ambapo ninaweza nikapata ushahidi wangu wa kila kitu ambacho nilichokuwa nakitaka. Alijaribu kutafuta engo nzuri, ni engo gani ambapo anaweza kulichukua lile tukio katika ubora wake, ili kusudi aweze kupata ushahidi wa moja kwa moja, ili aweze kwenda kumshitaki headmaster kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wengine. Tumi, discipline prefect katika shule ya Beauty Zambezi High School, anaingia katika kitendo sasa cha kuwa mchunguzi muhimu sana.
yaani mfanya uchunguzi mkubwa sana zaidi ya FBI. Aliangalia kwamba ni sehemu gani ambapo anaweza akakaa ili aweze kuchukua taarifa muhimu, aweze kuchukua video nzuri ambazo zitatosha katika ushahidi pindi ambapo atakapokuwa anamshitaki Headmaster. Alijiuliza anaweza akafanya nini ili aweze kuchukua video nzuri. Alikaa akasema kwamba muonekano wake ambao aliokuwa nao unaweza kumfanya akashindwa kupata picha vizuri kutokana na jinsi alivyo, atashindwa kusogea karibu. Tumi aliamua kutoka pale kwa haraka sana na kusogea pembeni mahali ambapo kulipokuwa kuna duka, maeneo ya jirani kidogo. Alienda na kuamua kutumia pesa ambayo ilikuwa haipo kwenye mahesabu. Alinunua nguo kadhaa, baibui ambazo zilizokuwa zinamfunika mwili wake mzima. Aliacha sehemu ya macho tu. Na pale sasa, kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa amevaa, ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kumtambua kwamba huyu ni Tumi. Baada ya pale, ratiba yake ya kwenda kuendeleza huduma za matendo ya huruma, aliona si kitu, ni bora achelewe lakini aweze kupata ushahidi mzito sana ambapo ungeweza kumtia hatiani Headmaster huyu ambaye anaonyesha kuwa mtu wa ajabu sana. Tumi aliingia pale katika baa ile, na pale na yeye aliagiza kinywaji. Wakati anaendelea kunywa huku akiwa ameishika simu yake katika ustaarabu mzito sana, ikiwa iko katika hali ya kufichwa, lakini akiwa ameielekeza upande wa Headmaster alipokuwa amekaa na binti yule. Alifanikiwa kurekodi video nzuri sana ambazo zilikuwa zinamuonyesha vizuri Headmaster pamoja na mwanadada yule ambaye waliokuwa wamekaa pamoja. Mikao, staili mbalimbali ambazo walizokuwa wamekaa zilizokuwa zinaonyesha kwamba watu hawa bila shaka ni wapenzi, zilikuwa zinachukuliwa vizuri sana kabisa, bila giza, bila shida yoyote. Jambo lile lilimfanya mwanadada huyu kufurahi sana. Ni ndani ya mji huu wa Kasane, ndani ya wilaya ya Chobe nchini Botswana. Mwanadada Tumi aliendelea kusubiri pale akisema anataka ione ile ligi na ile mechi kwamba inaishia wapi. Aliendelea kunywa kinywaji chake taratibu pale. Muda haukuzidi sana. Kadiri ambavyo walivyokuwa wanaendelea kunywa, mambo yalikuwa yanabadilika. Walianza kushikana pale mbele za watu, kitendo ambacho kilichofanya kama wao wastuke hivi, na hatimaye walinyanyuka haraka sana huku akiwa wameshikana. Headmaster akiwa ameshika kiuno cha binti yule na yule binti akiwa amejilegeza kabisa katika kifua cha Headmaster. Walianza kutembea taratibu na kuelekea upande wa pili ambapo kulikuwa na chumba pale. Ilikuwa ni guest na lounge pale. Waliingia wakiwa wameshikana moja kwa moja. Na tukio lote lile, wakati wanatembea kuanzia pale walipokuwa wamekaa mpaka wanaingia kwenye chumba kile, mwanadada Tumi alikuwa amelirekodi mwanzo hadi mwisho. Na kufikia pale, aliona sasa hakuna sababu ya kuendelea kukaa pale. Haraka sana alinyanyuka pale na kufanya malipo ya kinywaji alichokunywa, na moja kwa moja akatoka pale. Alielekea katika shughuli ambayo iliyokuwa imemtoa nje ya shule. Alipofika kule, alikuta wenzake wakiwa wameshaanza huduma ya matendo ya huruma kwa watu ambao walikuwa wanapaswa kufanyiwa huduma ile ndani ya mji wa Kasane, wilayani Chobe nchini Botswana. Lakini moyoni mwake Tumi alikuwa na furaha kubwa sana akijua kwamba amekwisha kumaliza kila kitu, na hapo sasa ana ushahidi wa kutosha kabisa wa kumshitaki Headmaster. Shughuli ya matendo ya huruma ya kikanisa katika mji wa Kasane ilimalizika, na hapo sasa mwanadada Tumi alirejea tena shuleni na kuripoti kwamba amekwisha kurudi. Moyo wake ulikuwa na furaha sana, na haraka sana alimuita Kagiso. Alipomuita Kagiso ndani ya chumba kile, alianza kumuelezea tukio zima mwanzo mwisho, lakini alifanikiwa kumuonyesha mpaka video ambazo zilizokuwa ziko pale. Kagiso alishangaa sana kuona tendo lile. Lakini upande mwingine, Kagiso alipokuwa anaona vile, ni kama alikuwa anazidi kuhamasika naye kutamani kufanya matendo yale. Hisia zilikuwa zinamjaa. Alikuwa anaona kama mwenzake yule ambaye alikuwa anatoka na Headmaster ni kama alikuwa na faidi sana. Lakini upande mwingine alifurahi sana kwamba amekuisha kupata sasa ushahidi ambao unatosha katika kumshughulikia Headmaster. Walipomaliza kuzungumza hapa na pale, alizidi kusisitizwa akiambiwa ukae kimya kwa sababu jambo hili linakwenda kufika moja kwa moja kwenye uongozi wa shule, yaani bodi ya shule, ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakoma kabisa pale shuleni na Headmaster anachukuliwa sheria. Neno lile lilolisema lilimgusa sana Kagiso. Kagiso alianza kuingiwa na huruma, akiwaza kwamba kitendo kile kama kitafika moja kwa moja mpaka kwa Headmaster, yaani kitendo kile kama
cha headmaster kitafika moja kwa moja mpaka kwenye uongozi wa shule, ni ukweli kwamba headmaster asingekuwa na nafasi ya kuendelea kuwepo pale kama headmaster, na zaidi sana angeweza kwenda jela kabisa. Huruma ilimjia Kagiso. Aliwaza matatizo ambayo aliyokuwa ameyapitia huko nyuma. Akawaza akasema kwamba ikiwa headmaster atakwenda jela, inawezekana moja kwa moja kwamba hata watoto wake nao wakapitia matatizo kama yale ambayo aliyokuwa ameyapitia yeye. Hisia na kumbukumbu zilirudi nyuma sana kwa upande wa Kagiso. Alifikiri matatizo mengi sana ambayo yaliyoikumba familia yake mpaka kufikia yeye kuwa mtu wa kufanya kusaidiwa. Kagiso aliangalia ni namna gani anaweza kumnusuru headmaster, lakini kila alipofikiri hakupata jibu sahihi ni namna gani anaweza kumnusuru headmaster. Alitoka pale akiwa na huzuni kubwa sana. Kesho yake asubuhi na mapema, mwanadada huyu wa nidhamu, prefect wa discipline, Tumi, alianza kuchukua hatua. Alifanya mawasiliano ya haraka sana na mwenyekiti wa bodi ya shule ambaye aliyekuwa anamfahamu vizuri sana. Mwanamama machachari kweli kweli aliyekuwa anafahamika kama Bingise Kabud, ambaye ndiye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Beauty Zambezi High School. Tumi alimpigia simu na kumweleza kwamba kuna jambo muhimu sana wanataka kuzungumza. Haraka sana mwanamama Ngise alitoka mahali alipokuwa na kuingia katika eneo la shule. Moja kwa moja alihitaji kukutana na mwanadada huyu Tumi ili aweze kupata taarifa muhimu sana ambazo alizokuwa anapaswa kuzipata. Tumi aliamini kabisa kwamba huu ndio wakati ambapo sasa anakwenda kumaliza kila kitu ili aweze kuwasaidia watu ambao wanaoteswa pale shuleni kuhusiana na mahusiano ya kingono na mkuu wa shule, headmaster wa shule ya Beauty Zambezi High School. Baada ya Bingise kufika pale, Tumi alikaa na yeye tena ndani ya gari ya mwanamama huyu. Na hapo sasa ndipo alipomwelezea kwa kifupi sana, na huku akimweleza kwamba ana ushahidi wa kutosha. Alimweleza kwamba anahitaji ni kuonyesha kila kitu. Wewe una uhakika na taarifa unazonipa? Ndiyo mama, nina uhakika na hizi taarifa ninazokupa. Headmaster, hii ni tabia ambayo nilikuwa nimeikosea tu shahidi. Ndio maana nilikuwa nashindwa kumleta kwenu. Mama, naomba kwanza uniamini. Na kama utashindwa kuniamini mimi, basi uamini ushahidi wangu. Ukisha uamini ushahidi wangu, naomba mwasaidie wanafunzi. Kunaweza kukatokea matatizo makubwa sana ikiwa headmaster huyu hatachukuliwa hatua na ili tuweze kunusuru wanawake wengine, mabinti ambao wako hapa shuleni. Naomba sana. Hebu sikiliza binti yangu. Sina mashaka na wewe, lakini ninachohitaji kwanza, hebu nionyeshe huo ushahidi. Ukisha nionyesha huo ushahidi, nitajua kama unatosha kunifanya niweze kuwatumia wajumbe wa bodi ya shule ili tuweze kukutana na kulijadili hilo jambo, au ushahidi ulionao hautoshi. Mama, ushahidi na kuonyesha, lakini naomba nisiukupe ukaondoka nao. Ninahitaji tu uone ili uthibitishe kwamba hilo jambo ni halisi. Sawa, hamna shida. Naomba nionyeshe huo ushahidi. Mwanadada Tumi haraka sana alitoa simu yake, na pale pale sasa alianza kumuonyesha video na picha ambazo alizokuwa amezichukua, yani zile ambazo alizokuwa amemrekodi headmaster. Kiukweli mwanamama Ngise alipotazama Bingise aligundua kabisa kwamba kweli huu ni ushahidi ambao unatosha kabisa kuitisha bodi. Aliutazama, na hivyo hata yeye moyo wake uliumia sana baada ya kuona jinsi ambavyo binti mdogo alivyokuwa anaingizwa ndani ya chumba, tena na mkuu wa shule, headmaster alivyokuwa anaingia naye katika chumba kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya kiutu uzima. Mama yule aiseni mwanaharakati wa asili, kitu ambacho ndicho kilichomfanya pia na yeye kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ile. Alikuwa ni mtu wa hoja, lakini ni mtu ambaye anayependa haki sana. Mwanaharakati kweli kweli,
lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara. Alikubali na kumpongeza sana mwanadada Tumi, akimweleza kwamba utunze huo ushahidi na ndani ya siku 2 hizo bodi itaitwa katika hali ya dharura katika kikao kisicho cha kawaida ili waweze kukaa na kujadili mambo ya muhimu ambayo ni kuhusiana na video zile. Mwanadada Tumi hatimaye alifurahi sana na kushuka kwenye gari ya mwanamama yule Bingis na hatimaye akaingia zake tena hostel na kutulia. Hapo alikuwa amefurahi sana akijua kwamba anakwenda kumaliza kila kitu na anakwenda kusaidia wanafunzi wenzake wa kike ambao wanaorubuniwa na headmaster kufanyishwa matendo yasiyo mazuri. Msikilizaji, usilolijua bwana ni kama usiku wa giza. Wakati mwanadada huyu Tumi akiwa na furaha sana, kumbe mambo yalikuwa yanakwenda kubadilika sana. Hata kile ambacho alichokuwa anakitegemea kumbe kilikuwa kinaenda kombo kweli kweli. Msikilizaji, tukutane sana katika sehemu inayofuata tuweze kufahamu ni nini kinaendelea katika kisa hiki. Aisa, hii ni makala simulizi. Niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB, rafiki ndugu wa makala simulizi. Bye bye, tukutane katika sehemu inayofuata.